Yes sir, ile pale jengo linaitwa World Trade Center. Ile jengo ambayo amelipua Osama ile pale. Ile jengo Osama lilipiga bomu. Walivyosema wanavodai. Japokuwa ile kiukweli kabisa watu wengi wanakataa. Wanasema Osama hajafanya hiko kitu. Walitafuta tu njia ya kumuua wakafanya hizo vitu. Wenyewe wa Marekani wenyewe walifanya mchezo. Wapate tu njia ya kumuua Osama. Sasa sijui kuna ukweli gani hapo, ndio jengo lile pale. Lile jengo bwana kule juu unaweza kupanda. Unalipia kama dola 20 afu unaweza kupanda paka kule juu kabisa mwisho kabisa. Lakini mimi sijawahi kulipanda ile jengo wala sipo interest kulipanda kwa sababu ya historia yake naliogopa. Nakumbuka miaka hiyo nililazimishwa sana ndio nikalipande ile jengo. Mpaka kule juu, lakini mimi nilikataa kata kata. Niliambiwa ni mtu anilipie kila kitu. Nimekataa, sitaki. Ile jengo ni la tourist wanapenda sana kupanda kule juu. Mimi nimeogopa bwana sijakaa siku napanda mimi mzee. Kwa shangaa ndo mibomu mengine yalipuliwa kule. Kwa maana hata hamsi na kuna kwenda hapo jengo. Mimi napitaga tu hivi nikipita tu hivi na vita basi. Aka short videos. Itakuwa kazuri. Cheki barabara hapa. Hii ni barabara ya kwa ajili ya basikeli tu ninapopita mimi hapa. Hapa hii njia ninapita mimi ni ya kwenda huku ninapoenda. Alafu ya upande wa hapa ni ya kurudi. Alafu upande ule kule kuna gari. Upande wa pili kule kuna gari zinazorudi hivi. Barabara kubwa sana. Alafu zimepangiliwa vizuri. Hapa pembeni yangu kuna ground ya watoto. Yaani wenzetu bwana nchi zao da. Nitahidi kuzipangilia. Nitahidi kuzipangilia vizuri mno. Hila ili jengo. Lile jengo japokuwa mimi sitaki kulipanda ili na World Trade Center linaitwa. Kuna siku huenda nikalipanda kwa sababu yenu nyinyi. Kwa sababu tu yenu nyinyi sababu. Sababu subscribers wangu. Mkitaka niende nikalipande muone tu litukulikoje siku sio leo. Sio leo. Siwezi kusema leo. Leo sitaweza. Sitafanya kitu. Siku yani itatokea naweza nikafanya. Siku naweza nikafanya. Na siku bwana hii barabara hapa niko napita kabla sijaijua ili ni confuse. Nikasema he? Mbona kama naingia kwenye mjengo wapo wapo? Kumbe ni barabara bwana ya basikeli. Mimi ni confuse ili nichanganye. Nikajua bwana naingia kwenye magorofa ya watu. Ndiko ndo miaka ya kwanza nimekuja kuja huko. Mbe yote ni road tu kwa na bike. Kwa sababu bike kama sisi city center na city ma Brooklyn Manhattan tunakula. Na pia leo nataka nielezee historia ya hizi yellow cabs. Umeziona hizi gari zinjano? Unaweza kuziona nyingi nyingi sana, nyingi nyingi mno. Hizi ni taxi ambazo zinaitwa yellow cab. Yellow cab mimi niliendesha miaka miwili zile ambapo niliwaonyesha kwenye video yangu ile nyingine kama mmeangalia nyuma hapa niliposti. Nilisema kuna leseni moja inaitwa TLC. Leseni ya kuendesha taxi. Leseni ya kuendesha hizo taxi yellow cab. Mimi niliendesha hiyo miaka miwili. Hiyo kazi ina pesa. Ina pesa, ina pesa balaa. Hii jengo ni hatari. Alafu kama linadondoka kwa beki. Bwana ile jengo bwana ile World Trade Center watu wengi sana walikufa ile. Ilivoleta maafa. Watu wengi walikufa kwa sababu ni refu. Yana hapa navuta picha kama ndio linadondoka msimini tena kimbilia wapi. Sasa ku escape hapa ni sifi. Bwana ni hatari. Unaona? Ile jamani ile mbia chana na ile. Ndio kipazuri tuache msiara. Yaani mimi nakaa hapa. Lakini kila siku nakuwa surprise. Kwa uzuri wakwepo New York. New York ni pazuri jamani. Yani New York bwana ni pazuri. Pazuri, pazuri mno. Pazuri sana. Hasa utapaona pazuri zaidi ukiwa na pepa za kusafiri bwana, ukiwa na udi zako mabongo huko Afrika, afu na udi zako Marekani, naenda zako Afrika, na udi zako Marekani. Unazidi kupaona pazuri huko. Kuliko mtu ambaye hana pepa ya kusafiri kwamba amestaki tu hapa hapa. Kwa kwa kama anaona vitu hivyo hivyo kila siku. Japokuwa kuna vitu vingi vya kufanya hapa New York. Mimi nataka chukufanya baadaye hii channel kama ikigrow ikiwa kubwa zaidi, ikianza kuniingizia pesa nyingi zaidi,
nitakuwa sasa nafanya vitu vingi sana kuwaonyeshea muone kwamba is possible vitu vingi, yani for fun, kufanya vile vile vya kuenjoy nini, mjifunze vitu vingi sana kupitia mimi. Nafanya vitu vingi mno. Sawa. Nafanya vitu vingi sana. Yani vitu vingi nitafanya sana. Hii video nataka ifike dakika 10 ndio niikate. Nataka ifike dakika 10 at least, sababu mmeniambia mnataka video ndefu, simeni. Okay, nilikuwa naelezea mambo ya yellow cab zile taxi. Hizi hapo yellow cab. Yellow cab mimi nimeendesha miaka miwili. Hiyo kazi kwa siku haina limit ya masaa. Cha kwanza unaweza kufanya masaa unayotaka mwenyewe. Alafu cha pili zina ujanja. Ukimpakiza mtu ambaye hajui hizo, unakuwa unamuendesha polepole kwa sababu hizo zinasoma kwa dakika. Yaani hela yako inaingia kwa dakika, kila muda unavyoenda vile ndio hela inazidi kusoma, inazidi kusoma, ina mita mle ndani. Ile mita inahesabu. Kila unavochelewa ndio inazidi kusoma hela nyingi. Kwa hiyo unamchelewesha mteja mzee, unamuendesha polepole ili mradi upate hela. Kwa hiyo kwa siku unaweza kutengeneza dola 500 mpaka 600. Alafu ile kuikodisha kwa siku unalipia dola 100 kama na 20 kwa siku kulipia ile yellow card. Kwa sababu ile uruhusi kumiliki wewe mtu wa kawaida, inamilikiwa na kampuni tu. Mtu wa kawaida uruhusiwa, utakao ndo kukodishe ndo uendeshe. Kwa kukodisha kule ni dola 100 kama na 20 kwa siku. Kwa unaenda zako pale unakodisha, alafu unaenda zako road. Yaani ukikomaa masaa 10 au 14, 14 uruhusiwi. No, ile zile limit masaa 10. Ukikomaa masaa 10 yote ukiamaliza ile yellow cab ukipiga kwa siku. Yo. Alafu wewe dereva yule kichaa ile ni kwamba unakuwa kwa ukimshusha tu mtu. Macho pel mzee. Unachukua kichwa kingine. Unashusha huyu unachukua kichwa kingine. Yaani ukose dola 700, 600 kwa siku. Ukose dola 700, 600 kwa siku ile kazi. Ina pesa balaa. Ila challenge yake ni moja. Polisi bwana wanakupiga sana fine kwa sababu ukiwa faster vile ukivunja sheria kidogo tu umepigwa fine. Na fine yake za sodo la 10 dola 2 unakuta fine mzee dola 115 120 fine. Wewe ukiwafanya masiara utakuwa unapigwa fine hata 2 kwa siku mzee. Kwa hiyo hela nyingi unakuta inaenda kwenye fine, wewe mwenyewe unapata hela ndogo. Labda uwe kama vile dereva yule mstaarabu. Unajua kuna watu wale wakiendeshaga magari, yani wanaendeshaga vizuri wale wastaarabu yani. So watu wakuvunja sheria, wapo watu design hiyo. Wale wanapata pesa nyingi. Kwa sababu wavunji sheria ovyo ovyo. Lakini sasa ambao tuluzoea kuendesha ile rafrafu, hela nyingi tunawapa polisi. Alafu na huku ruhusi kumpa rushwa, huku polisi achukui rushwa soka mabongo. Bongo polisi anachukua rushwa, unampoza 10,000 anakuacha unaondoka. Huku bwana hamna rushwa, polisi achukui rushwa kwa sababu wale polisi wote wamefungwa kamera. Wana kamera kwenye zile suti zao za polisi, wamefungwa kamera. Anaonekana kila anachokifanya. Kwa hiyo yani hamna njia ni awe kumparusha. Hamna njia awe kumparusha, labda akoonea huruma. Mimi kuna siku kuna polisi alinionea huruma. Alinionea huruma, nilijifanya, alinisimamisha, nimevunja sheria, nimevuka kwenye nyekundu. Akanisimamisha. Nikajua kabisa yani hapo hiyo tiketi yake atakayonipiga hiyo fine ni ya dola 150. Nikajifanya kama nimechanganikiwa kweli kweli yani. Nikajifanya nimechanganikiwa sana. Akaniambia nipe leseni. Yaani nikajifanya tele leseni kuitoa kwenye pochi. Siwezi, yani mikono inatetemeka. Kwa sababu kipindi kwa fili nikutia kipindi ambacho najenga. Nilikuwa najenga nyumba huko Bongo. Nilikuwa najenga nyumba yangu, kwa hiyo nilikuwa naenda resi mno. Nimalize kujenga chap chap hapo. Ni save hela nijenge chap chap nimalize. Kwa hiyo dai kaina nipa stress kweli yani, ile hela ilinipa stress sio masiara. Nipa stress nikaa najifikiria sasa da. Sasa dola 100 hiyo na 50, wakati dola 150 ingetuma nyumbani pale laki 4 hiyo almost. Ingenisaidia kuongeza matofali pale kwenye mjengo wangu. Kanapata kama na stress, akanionea huruma yule polisi bwana. Baada kuona vile natetemeka, akanionea huruma. Akanionea huruma akaniambia basi nenda. Ndio hiyo siku nili escape hivyo tiketi. Siku zingine zote mzee wana maroho mbaya. Pigwa tiketi bila huruma, hata uangalie usoni. Kama unalia, lia huko pembeni. Unalia chini chini. Unasema da, sasa hapa kishatoa hela rafiki yangu na hii hela nyingi.
lakini ndio hivyo na hasa utafanyaje sisi upambane. Kwa ndugu zangu ndio hivyo. Hapa nazunguka pande ya pili wa nyuma. Natoka kwenye ile jengo la World Trade Center tena ambalo nitakachokufanya kuna jengo moja la wings limekaa na mabao hivi kama wings. Nataka niwaonyeshe hilo jengo. Alafu nikishalimaliza kuliona tu hilo jengo nakata video kwa sababu hapa video ishafika dakika zaidi ya 10. Sio mbaya. Ishafika zaidi ya 10. Kwa hiyo itakifika 15 sio mbaya. Jengo la wings liko pale. Lina wings, yani limetengenezwa style ya wings kama mshakuliona kwenye picha huko. Nafikiri mshakuona kwenye picha. Mshakuona of course. Ila umo ndani ukiingia hapo lilivyo. Ah. Wenzetu wanajua bwana. Asikwambie mtu, jamaa anajua. Umo ndani kumependeza, yani lilivyo kuna maduka, kuna manini, yani sasa ni shimoni, yani kama vile unaingia kali yako shimoni chini. Hatari baba uko ndani. Kuna siku nitaingia ndani, leo siingii. Leo sita kuingia. Leo kabu na picha. Hizi bwana ndo gari za New York hizo taxis zipo nyingi. Nyingi bala. Nyingi sana. Na watu wanapata hela. Waloendesha hizo gari hizo mwanangu, mtu akipiga miaka yake mitano hizo. Ah, unatajirika. Ukiwa tu dereva yule mstaarabu, dereva mzuri. Mstaarabu unajua kuendesha kiustaarabu. Unajua kuna watu wengine wale hawajuagi tu kuendesha kiustaarabu. Yaani hata iweje yani ajui kuendesha kiustaarabu. Kwa hiyo atapigwa sana fine hadi aseme mama. Ndugu zangu na mimi. Ndio fine wewe hadi useme hichi nini. Ushaona? Jengo la wings ili hapa ambalo bawa lake mbona bawa jeupe lile? Lile mbele bawa. Kwa ni live bwana sijakata bure. Maana simu yangu yenyewe nayo ina ma video mengi hapa ndio maana sasa hivi kila video nikimaliza tu nafuta. Oh muje jamani niwatengenezee visa. Mje kushangaa mji huu. Mje kufanya kazi, mje kupata pesa. Cheki mji ulivong'aa rafiki yangu. Cheki nchi ilivong'aa ili hapa uje. Yes sir. Asa ile jengo bwana. Ukiingia huko chini eh? Cheka ile jamaa wale wanasafisha. Wala safishaji wana ya kusafisha siku kule kuchangulisha vitu. Ili jengo bwana lilivokaa mimi nanifurahishaga sana, nalipenda kweli. Nalipendaga sana. Alafu kila siku nasemaga nije nipige picha hapa lakini ah najikuta mambo yanakuwa mengi mengi. Nakuwa nashindwa kupiga picha, kuja kupiga picha. Nitafuta siku leo siwezi kuja kupiga picha. Siwezi kudanganya. Sitaki kupiga picha sasa hivi, sitaki siku. Ila siku nitakapokuwa nakuja nipige picha. Ndio jengo. Kupiga ndani, kupiga picha ya nje. Mbona gari hapa imeandikwa nini? TLC. Hii gari ni taxi za online ambayo ni kama vile Uber, Lyft au kama kule Bongo Street Bolt ndio plate zao zinaitwa hivi TLC. Hii nao pia nishaka kufanya kazi gari kama hizi, taxi kama hizi za TLC. Nishaka kuendesha, nazo zina pesa. Hiyo gari unakuwa unakodisha, sio lazima iwe yako. Unakodisha tu unalipia kila wiki. Au ukiamua unainunua kwa mkopo kama vile nilivyoeleza kwenye video nyingine. Ah, hebu ngoja nipige picha. Kaspat. Nitegeshe simu yangu nijigonge. Hapa ningekuwa tupo wawili hapa inakuwa ni rahisi kupigana picha ni vizuri kwa raha zote. Lakini kwa peke yako ndio picha ngumu. Sema ngoja tu nijitahidi leo. Ngoja nipate bike yangu hapo. Mimi mwenyewe ni chill. Nigonge picha. Picha. Bwana. Ni picha faster. Ha? Stabana kwa kisogo. Sasa nachofanya. Ndio napigaje picha. Naika bag langu hapa chini hivi pa. Alafu naitegesha hii simu hapa hivi kwa mfano. Nakuja na simu. Simu hapa. Piga picha. Kana vizuri usionekane. Ni staili ino ambayo inapigia picha leo. Kana vizuri basi ndio nitakuja nitapiga picha zingine sio tatizo. Kana vizuri maana kesi ya simu nipige picha, nipige picha afu sipige. Nipige picha, nipige picha sipige. All right. Kwa hiyo jamani, tutaonana video ijayo, sio?